Sasa akapigiwa simu na customer wake amuende pale Goingwa. Alipokuwa anaenda ndipo alipokutana na hii basi moja hizi walikuwa anajaribu ku overtake. Sasa na ile speed alikuwa naye akamgonga ule mtu wa pikipiki. Akamrusha. Nasikia alikuwa anaokotwa very far away vile ile impact. Sababu jamaa hata alikuwa nasikia amevunjika hapa, meno ya pande moja hakuna yote. Mguu nasikia ilikuwa imesiagwa mfupa, zingine zinaokotwa pieces za mfupa kwa barabara. Sasa hiyo ni namna gani sasa? Alikuwa upande wake. Ile basi ilikuwa inajaribu ku overtake lori ambayo ilikuwa imepata matatizo kwa barabara. Sasa ikakuwa ni kama pana jam. Huyu na haraka zake sijui za nini akachomoka tu blindly. Ni mali iko blind spot. Hata hapo hivi kuna ni mali yani nakuanga do not overtake, yani kama tukirudi kule kwa driving school, mali kama hapo ndio mali kuna kangwa science kama ile do not overtake. Ijapokuwa hapo sijaiona. Lakini ukiwa mtu umesomea dereva hapo unajua si mali ya overtake. Sasa sisi tungeataka haki itendeke, hiyo bus ikamatwe na hiyo dereva akamatwe na hiyo shida ichunguzwe kiini chacho ni nini. Ni ama dereva makuruti ama ni madawa ya kulevya wanatumia, kwa sababu hata unashangaa hizi bus kila mwezi unaona sita mpya zimeingia kwa barabara. Kila mwezi unaona sita, tano, kumi zimeingia kwa barabara. Na kila mwezi watu wanakufa na hizi basi tu ndio zinawaua. Tumezuia zibebe maana tulikuwa tunataka managers wao waje tuzungumze. Tujue shida iko wapi. Aidha ni ama dereva wao wanatumia hizo madawa sasa wako kwa kazi ama ni nini shida, ama pengine hata hawana license, pengine ni watu hata wajaenda training. Tunataka sasa tujue hii shida hii tuisha, sababu sasa tutauliwa si wote. Kila siku mtu wa pikipiki amegongwa. Kila siku. Yani hata uwezi maliza mwezi mmoja kama hujasikia ajali. Na ajali itokei na gari zingine. Ni hisi tu Kenya huwa.